wanaita riba ya hila. Ijapokuwa riba zote zina hila. Wanasema hii inaitwa bai'u al-aina, na ni aina ya riba ambayo ndani yake ina hila na ujanja. Na watu wengi wanafanya utaratibu huu. Yaani mtu anaona kabisa hapa kuna riba. Na hususan mabanki, mtaniwia radhi kama mpo, ndio watu ambao wajanja sana kwenye kutengeleza au kutengeneza miamala ya riba. Na watu wa benki, jamani, mcheni Mungu. Kama kuna sehemu mnaona kidogo hapa kwa wazi pana chenga chenga, hebu kuweni wazi. Maki utaenda benki, kile kitabu kile cha mkataba kina kurasa 150. Alafu kimeandikwa kimombo. Wewe umetoka kijijini unalima ndizi, jamani. Kikubwa pale utaelezewa, alafu utaonyeshwa tu pa kusaini, Saini hapa, saini hapa. Kuna vitu gani? Allahu alam. Na watu wa benki wana lugha tamu wakati wanakuvuna, lakini utashika adabu yako wakati wa kulipa. Kwa mtu anapewa makaratasi mengi yameandikwa kimombo, anaonyeshwa pa kusaini, anasaini. Sasa wakati anakuja kurudisha mambo ambayo anakutana nayo, sikujua. Akisema sikujua, analetewa ule mkataba aliyousaini. Hukujua, si ulisaini hapa? Sikusoma. Haituhusu hiyo. Madamu saini yako ipo. Kwa hiyo kama tuna nia ya kuwasaidia watu, mtu umueleze kabisa kwamba huu mkataba masharti yake 1, 2, 3, 4, 5. Hususan vile vipengele ambavyo vinaonekana vinazua utata. Na hii ni biashara unafanya na mteja wako. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, biashara yenye ukweli ndio biashara iliyobarikiwa. Albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Fa in bayyana au fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bay'ihima. Kwa hiyo wewe benki, pale ambapo unaona mara nyingi wateja wako wanakuazika kwenye marejesho, hebu wapi wanaokuja waeleze kwamba kuna 1, 2, 3, 4, 5, ili mtu aone clear, safi kabisa. Kama akiingia, basi ajue atapigwaje, na kama haingii, ajue anasalimikaje. Hii ni TV Iman Tanzania. Elimu bila mipaka.